Alisema kadunia ina mapambo yake, kiacha majumba, pesa, magari ni wanawake. Nimezunguka, nimefika kwake, siwezi ficha, nimeshanasa kwa pendo lake. Harabana, kakuma kimwana, mwenye sifa ya upole, ata mama, kakusifu sana. Hi, babe. So you need to travel. Baba boys, nilikuwa nakuita. Eh? Kwani tulikuwa na mgeni na usemi? Ah, ni mtu tu alikuwa anataka nyumba kwa jirani hapa, unajua. Ndio alikuwa amegonga mlango kidogo. Ati mgeni? Eh, alikuwa anataka mlango. Sio mgeni wetu. Alikuwa anataka nyumba hapa kwa jirani. Na bila mmekaa kwa muda hapa nje? Ah, sio kwa muda sana. Unajua alikuwa ananiuliza bei ya nyumba pia. Ni marangi ziko kuku kwa shati yako? Ni sio rangi, ni ile mafuta kubwa. Hii shati tumeivaa saa hii asubuhi. Unaniambia nini wewe? Yusuf ndio ni kupenda bila amependa nyumba, sio? Amependa nyumba. Hapa kuna nyumba kwa kanta hapa? Ah, amependa kwa nje. Unajua ukiwa nje unaweza ona nyumba. Si nyumba unachofanya? Wewe ni kiateka. Kiateka wa aina gani wewe? Ni kiateka tu. Si kiateka wa kukisiwa. Sio kukisiwa, ni nyumba ina kisiwa. Kwani sio marangi huko na marangi huko kwa shati wewe? Ni rangi imetoka juu, ni kwa anapanga kwa nyororo. Enda. Nimekwambia. Nienda wapi? Huko hakuna nyumba. Sina wale wajana ule nilizama, tafadhali niokoe mama, unipulize nipoe, wewe ndo my queen baby, na yale sitopenda.